Sasa jitu zikuje. So guys, nakula hapa mahindi. Me and my mahindi are enjoying. And guys, yeah, mahindi ni tamu. Nilikuwa nimemiss. It's been long since I ate it, and iko tamu sana. Oh, I want to take maize, huh? Yeah, we're going to shopping right now. You need how much? Ni ngumu. Si ya kutolea test. Wow, thank you. So msoma KQ haziendi kwa sababu ati ndege haina spare parts. Na si ndege KQ. Wana cancel all the flights na ndio hiyo ndege naona inaenda. Ama ni rumors tu. Baba yake amekaa hivi. Sasa hiyo ndogo ampatia nani? Chichi ama wewe? Hiyo ndogo iko ni soft. Kama ni ndogo. Hata kama ni baadaye ningepatia Eden kama ile mende ilikuwa soft. Pilipili. Nilikubali. Niliweka. Inaweka na mimi nikakaza tu ndaiweka ndani YouTube. Mami acha kana hiyo yenyewe tusimpata. Ndio hiyo mama. Amekaa Nataka pilipili. Ama tunakulia. Tunakula hapo. Weka pilipili. Umesema nini? Tunakula hapa sio. Weka pilipili. Sasa sina nilikuwa namwambia katanisha kwa kila mtu kwa karatasi yake. Si karatasi. Kwa nini ya? Tunakula tu hapa. Ama tutafukuza na mahindi kwa supermarket. So guys, Eden anakula mahindi lakini asiweke pilipili. Hiyo juu siweke pilipili. Ndio. Oh, ya mtoto. Yeye ashaweka yote mama. Oh. Hiyo ingine itawekwa. Eden atamaza hiyo yote full coin. Kimekatwa nusu. Azina atamaza hiyo nusu. Eden anakula mahindi Sasa nilikuwa akulanga mahindi na natafuta mtu wa mahindi nikiwa na ball, nataka tu mahindi. Na sasa ina nakula mahindi proper. Kama nichukua hiyo. Uko ile ya chini wewe ndo na miss mahindi. Sisi tuko na mahindi tulikuwa. Basi ni kule ugawanishe Francis na wao ndio. So mahindi. So guys, tunakula hapa mahindi. Me and my mahindi are enjoying. And guys, yeah, mahindi ni tamu. Nilikuwa nimemiss. It's been long since I ate it, and iko tamu sana. Guys, here is the food. Sisi tunaongelea sasa jitu zikuje. Guys, hapa kuna nyama choma. Mama, chukua pesa ngapi? Nyama choma. Huko kuna nyama choma. Kuna nyama choma mzuri. Inakaa mzuri kabisa. Chukulia huku. Sasa chukulia huku. Bado kidogo. Ila kwambia nataka ile yenye haijaiva ndani. Sawa. Ewa hoche ndio chako. Hii ni ngapi? Sawa. Mimi nakuja kwa nini? Mimi nakuja. Mama na yeye sangat. Oh, 300. Oh. Nafanyaje? Chukua ya ngapi? Hiyo ni hii nayo. Sasa ina hiyo. Sasa badali hiyo. Sio toke mafasi, toke mafasi. Toke hiyo. Sisi tunapata ugali. Hiyo
Sio gani mama? Unajua. Hapa. Hata tipo. Hapo unaona hii hapa pale. Niko na mafuta moja. Guys, hapa tunataka kuchukua nyama choma. Achukue hiyo. Atakula wapi? Kwa ni ba. Weke nusu. Sasa mtu anakula Huko ndani. Huko tuko na mtoto hii. Huko hii ni restaurant ya kulala hiyo. Haina shida. Mambo iko best. Oh. hii ina mafuta mingi sana. Unataka hii? Hii kwa mafuta mob. Hiyo ndani ule wa Uber Bolt wa jana. Ndani ule wa jana. Niko pia bonda katikati ya boda. Nataka ruka pasha moja. Hivi. Ikifungwa itapoa. Ikifungwa itapoa. Hii nyama ile design itafungwa. Sawa. Itapika kwa nyumba ikiwa very hot. Basi tufungie. Na itafungwa vizuri na boil. Sasa ndio naumwa. Iko ya pilipili. Ile ya pilipili. family crazy loud love. Nona kazi yako ndio hiyo sasa. Lakini ni kompyuta. Hii si ya mkono. Hii ni kompyuta. Hii si mkono. Ya mkono ndio na pesa. Tena na wapi? Macho. Hii ndio uka. Hiyo ni ule jamaa mwingine. Hii ni yetu sasa. Gani hiyo amebeba? Gani vya huo mbaba? Gani ni yetu? Leo baba ni hivyo na mafuta mingi. Ndio hii anaipa kwa hiyo moto vizuri. Lazima ikae. Mtu jamaa ananiangalia. Mtu jamaa ananiangalia huko ndani. Na sasa anafanya nini? Ndio huko ndani. Ajenda kwani wewe kwa nini? Si nyama choma. This is nyama choma. That's how you buy you braten meat here. Yeah? Hizi yapata inachomwa hivi, inakaa poa sana. Alafu wako wasafi, hawashiki na mkono. Wako wasafi. Nasema wako wasafi. Sasa mosa ni ya nyama. Ana wananiangalia, angalia ndio huyu ndio anafanya nini. Guys, hapa kununua nyama choma. Mami, sonne. Nafanya YouTube. Utaki kutokea kwa Umeshalipa? Namba? Tutaanza